kaubutua mbele kule Nelly Sawe ndani ya boksi kule, bado nafasi ile kwa Kenya, tambaliza nzuri sana ile ndani ya boksi, nafasi kwa Kenya ile. Zilikuwa zinawatosha ndani ya muda huo. Messi Airo anawatanguliza Kenya. Ilikuwa moja kati ya shambulizi zuri sana ambalo Kenya walilitengeneza, na kama maskara maskara hivi Messi akaimalizia na kuandika goli kwa upande. Ilikuwa ni cross murua kabisa ambayo ilipigwa, kukawa na papatu papatu pale, lakini ikaenda ikamkuta katika nafasi nzuri Messi, na hakuwa na muda wa kupoteza, akaamua kumalizia tu kuingiza kambani. Ruhusu tena goli lingine likapita kwa urahisi, kwa namna ambavyo wanaondosha mpira katika eneo la hatari. Haya, nafasi nyingine tena kwa Kenya. Nini kimewasibu Uganda? Goli la pili kwa Kenya likifungwa na jezi nambari mbili. Anaandika goli la pili, jezi namba mbili, Mwanalima Jereko. Mwanalima Jereko kama maskara katikati ya mabeki wawili. Nimetoka kukuambia muda si mrefu, kwa namna ambavyo Uganda wanaondosha mpira katika eneo la hatari itawagharimu na wataruhusu, na ndivyo hivyo kauli yangu imefanikiwa Pasco, kwa sababu wanataka kugongeana 1-2 eneo ambalo sio rasmi katika kugongeana 1-2. Wanapiga chenga katika eneo ambalo sio sahihi kupiga chenga. Sawe bado papatu papatu ile tumbukiza ndani kule, bado nafasi nyingine tena kwa Kenya ile penalty ile Munao mchezaji wa Uganda, hata mwenyewe habishi mchezaji wa Kenya Jetrix Shikangwa. Shikangwa, goli la tatu kwa Kenya, goli la tatu kwa Kenya. Bila shaka sasa Uganda wanaangukia mikononi mwa Tanzania bara, Burundi wanakutana na Kenya kwa matokeo kama yalivyo kuanzia sasa hivi, na hata mashabiki wanaonekana sasa wamekubali na taratibu mdogo mdogo wanaondoka magoli yao. Na hii ni penati, hii ndio penati yenyewe ambayo ilionekana ameunawa au ameshika kwa mkono na Bisalu Brigetti.